Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na kusalimu kupitia jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sami Kapela, na niko hapa kwa siku nyingine tena kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe unayenisikiliza, unayetazama video hii na unayesikia sauti hii. Mungu akubariki sana kwa kuweza kupata neema ya kuweza kusikia hiki ambacho nakwenda ukizungumza kwa siku ya leo. Kuna wale ambao wamekuwa wakinipigia simu, kuna wale ambao wamekuwa wakinitumia ujumbe mfupi wakisema, mtumishi, tunabarikiwa sana na masomo yako, tunaguswa sana na masomo yako. Na wengi wamekuwa wakinitumia pia ndoto zao ambazo wamekuwa wakiziota, na wengine pia wamekuwa wakisema, mtumishi, asante kwa kuendelea kutufungua. Tumekuwa tukizidi kuweza kujua zaidi ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kabisa ambao upo, na wengi tumekuwa tukifeli kwa kufahamu kwamba Mungu yupo anatenda kazi kupitia ulimwengu wa roho. Tumekuwa tukiweka nguvu nyingi ama tukiachilia nguvu nyingi katika kutenda kazi katika mwili, lakini tumekuwa tukitumia nguvu chache katika kutafuta uso wa Mungu katika roho na kweli. Nazungumzia kwamba wengi wamekuwa wakienda kanisani wanaomba, wengi wamekuwa wakienda kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuweza kuombewa, lakini wanakuwa wanashindwa kutafakari ama kujitafakari matendo yao ambao wamekuwa wakiyatenda. Je, yanampendeza Mungu au yanamchukiza Mungu? Kwa siku ya leo nataka niweze kuzungumzia jambo moja, na leo nakuja kuzungumzia kwamba ufanye nini ili maombi yako yajibiwe na Mungu. Ufanye nini ili maombi yako yaweze kujibiwa na Mungu? Kabla sijaweza kuendelea, ni kuombe. Kama ndio unakuwa unatazama kwa mara ya kwanza, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwanza kwa ajili ya kuweza kuwa mwanafamilia kwa ajili ya vile vipindi ambavyo unakuwa na vituma katika mitandao kama ni Facebook au katika Instagram ama TikTok, ambao tumekuwa tukiweka masomo haya mazuri, basi uwe wa kwanza kuweza kuyapata masomo haya. Lakini pia nikukaribishe kuweza kushare na ndugu jamaa na marafiki. Katika mtandao wa YouTube pia tumekuwa tukiweka masomo mazuri kabisa. Ni kuombe uweze kusubscribe YouTube ya kwetu kwa jina la Kuhani Sami, ili pale tunapokuwa tunaweka tu masomo haya unakuwa ni mmoja ya watu ambao wanakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kuyapata. Sasa nisikilize vizuri kwa siku ya leo. Andika namba ya kwangu ambayo itakusaidia sana. Huenda leo ukaona hauna tatizo lolote, huenda leo ukaona hauna shida ya kumtafuta kuhani, lakini ipo siku utamhitaji kuhani. Je, namba yangu utakuwepo nayo? Basi andika namba sasa. Namba ya Kuhani Sami ni 0627 40 50 02. Namba ya mtumishi wa Mungu kuhani ni 0627 40 50 02. Tuma ujumbe wako, nitakusaidia. Unapopiga simu ukaona hajapokelewa, basi jua kuhani yuko anahudumia watu wengine. Acha ujumbe wako, na mimi nitakapoona tu ujumbe wako nitaweza kukutafuta na kukusaidia kwa kile ambacho utakuwa umekiandika. Sawa, moja kwa moja tuende katika somo ambalo nimeliandaa kwa siku ya leo. Ni ufanye nini ili maombi yako yaweze kujibiwa na Mungu. Jambo la kwanza, elewa kwamba kuomba kwa imani kunatakiwa sana katika maombi yako yaweze kujibiwa na Mungu. Maombi yanapaswa kufanywa kwa imani thabiti, kwa kuwa Mungu mwenyewe atasikia na kuyajibu. Unapokuwa unasali ukiamini kuwa tayari umepokea kile unachokiomba kwa Mungu, basi Mungu atakwenda kukujibu kwa haraka kabisa maombi ya kwako. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Marko 11:24, utaona ni kwa jinsi gani Mungu anahitaji kwanza, tunapokuwa tunakaribia, tunaenda kuzungumza naye, tunakwenda kuomba pamoja na yeye, kwamba kitu cha kwanza kabisa anachohitaji ni imani ya kwako. Anatazama imani ya kwako ikoje katika kile ambacho unakiomba kwake. Jambo jingine la pili ambalo nataka kulizungumza kwa siku ya leo, kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Umekuwa ukiomba kwa mapenzi ya nani? Wengine tumekuwa tukikosea, tunaenda kwa Mungu kuomba, lakini tunaweka mapenzi yetu kwanza mbele. Kile ambacho unakitaka wewe, kile ambacho unakitamani wewe, kile ambacho unakipenda wewe, ndicho unachokipeleka kwa Mungu. Lakini iko hivi, nisikilize vizuri msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, utaweza kuona ni kwa jinsi gani
lakini Mungu anataka tuweze kuomba kwake katika mapenzi yake. Maombi yetu lazima yaambatane na mapenzi ya Mungu, yaani tusihitaji kitu tu kwa tamaa, bali tuombe kile ambacho Mungu analizia kwa maisha ya kwetu. Nisikilize vizuri msikilizaji wangu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Unaweza kuwa unapitia changamoto fulani, unaweza kuwa unapitia shida fulani, isikufanye kwamba matamanio yako au mapenzi yako ndio hayo uyatake tu kwa Mungu, bali omba kwa vile mapenzi ya Mungu yanataka iwe. Jambo jingine ambalo nataka kulizungumza kwa siku ya leo, ambalo litakuwa ni jambo la tatu, ni kuomba bila unafiki. Kuomba bila unafiki. Ninapozungumzia kuomba bila unafiki, unaweza ukaniambia, mtumishi, unamaanisha nini? Sikiliza nikwambie. Katika kile kitabu cha Mathayo 6, ukisoma kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 6, utaona ni nini ambacho nakuwa nakizungumzia. Maombi ya kweli hayahitaji kuonekana na watu. Maombi ya kweli au maombi ambao Mungu anayataka hayahitaji ujidhihirishe ama ujionyeshe kwa watu wengine, bali kuomba bila unafiki, maombi ya dhati yanayotoka moyoni na yanayotafutwa ama unaotakiwa utafute kuwa faraga na Mungu mwenyewe kwa moyo wako wa unyenyekevu. Tafuta faraga na Mungu katika moyo wako unyenyekevu. Nisikilize msikilizaji wangu na mtazamaji unayenitazama kwa wakati na wasaa huu. Jambo jingine ambalo nataka kulizungumza, muda wangu ni mchache sana wa kuweza kuzungumza na wewe. Jambo la 4, andika. Kutubu dhambi ni jambo la muhimu sana katika kuomba maombi ili yaweze kujibiwa kwa wakati. Bwana Yesu atukuzwe sana msikilizaji wa kwangu. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, maandiko yanaeleza ni kwa jinsi gani Mungu anataka unapoenda kwanza kuomba, unapoanza kuomba, anza kutubu, anza kwa toba na maombi yako yataweza kujibiwa kwa wakati. Dhambi umtenganisha mtu na Mungu. Sikiliza nikwambie, unapokuwa una dhambi na unaenda mbele za Mungu, wakati mwingine inaweka kizuizi, inaweka pazia mbele za Mungu kwa ajili ya Mungu kuweza kukusikiliza wewe. Kabla ya kuomba chochote kwa Mungu, hakikisha umetubu dhambi zako ili kuweza kuondoa kikwazo chochote ambacho kitakuwepo kati yako na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo jingine la 5 ambalo nataka kulizungumza leo, nisikilize nikwambie, kuwa na roho ya msamaha kwanza. Kuwa na roho ya msamaha. Unaweza usinielewe nazungumzia nini, lakini ukisoma katika kile kitabu cha Marko 11 mstari wa 25, usiposamehe wengine na Mungu hawezi kukusamehe kabisa. Msamaha ni daraja la maombi kwa ajili ya kuweza kujibiwa na Mungu. Ili ukitaka maombi yako yaweze kujibiwa kwa wakati, kuwa na roho ya msamaha. Wengi tumekuwa tukiyazuia maombi yetu sisi wenyewe kwa kutokuwasamehe watu wengine. Huenda umeumizwa kweli, lakini Mungu anachohitaji kwanza kwako kuweza kuwasamehe waliokukosea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo jingine la 6 ambalo ninaelekea kumaliza, nisikilize vizuri. Jambo jingine ni kuomba kwa uvumilivu na kudumu. Katika kitabu kile cha Luka 18 mstari wa 1, usikate tamaa unapoombea jambo moja kwa muda mrefu. Endelea kuomba bila kuchoka. Mungu wetu anajibu kwa wakati. Usimpangie Mungu majira ya kukujibu, bali msubiri Mungu mwenyewe aweze kukujibu, na Mungu atakujibu kwa wakati. Usikate tamaa unapoomba jambo. Unaomba jambo unaona kama haliendi, unaomba jambo unaona kama vile halitendeki. Endelea kuomba bila kuchoka. Jambo jingine ambalo utakuwa ni la mwisho ambalo nataka kulizungumzia kwa siku hii ya leo, kuzungumza na wewe msikilizaji. Kumbuka, Kuhani Sami bado niko nikiendelea kukufundisha, na leo nimekuja kwa ajili ya kuweza kukusaidia ufanye kitu gani ili kwa ajili ya kuweza kusogelea uso wa Mungu na kurahisisha maombi yako unapoenda mbele za Mungu, Mungu aweze kukujibu kwa wakati. Nisikilize nikwambie, kumtanguliza Mungu ni jambo la muhimu sana, na jambo ambalo kwa siku ya leo nataka kulizungumzia. Unapokuwa unaomba ama unataka kuomba maombi yako yaweze kujibiwa kwa wakati, kumtanguliza Mungu ni jambo la kwanza. Unaweza ukaniuliza, mtumishi,
kumtanguliza Mungu, ninamtanguliza vipi Mungu katika maombi ya kwangu? Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, maandiko yanaweka wazi wazi, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mambo mengine utaongezewa. Usiatafute majibu kabla ya kumtafuta yeye. Mtafute kwanza Mungu, alafu majibu yako yatakufata nyuma. Mtangulize kwanza yeye, alafu kile ulichokiomba utakiona kinatimia. Na kwenda kumalizia, msikilizaji wangu, nisikilize nikwambie, maombi yanapojengwa juu ya msingi wa imani, ama katika toba, ama katika msamaha, mapenzi ya Mungu, basi huwa na nguvu zaidi. Anza leo kwa moyo ulio wazi, uone Mungu akikujibu kwa wakati wa kwake. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Kumbuka tu, jina langu ni mtumishi wa Mungu Kuhani Sami Kapela, nikihakikisha kuwa naendelea kukujenga kiimani, kuhakikisha na kutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Unaweza ukaendelea kunitumia ujumbe wa kwako. Unaweza ukasema, mtumishi, nahitaji pia uweze kuomba na mimi. Nafasi ipo, andika namba yangu ya simu 0627 40 50 02. Andika namba hiyo, nitaweza kukusaidia. Ukipiga simu ukaona sijapokea, basi jua niko nasaidia watu wengi zaidi.